Hello good people, welcome back to Marking Scheme TV, the home of trending news. Kabla tuendele, please subscribe. Kuna hii video ambayo the nominated senator Kare Nyamu aliweza kushare kwenye ukurasa wake wa social media, ambayo inaonyesha wakiwa pamoja na the Mogithi Kingpin Samido wakiwa kwenye stage pamoja wakiperform live. Hii inaashiria kwamba wawili wameweza kuamua kuwa pamoja na mapenzi yao yanazidi kunoga siku baada ya siku, baada ya mkewe Samidoh NDERITU kuweza kurocket to USA. Huu msimu wa holiday Kare Nyamu amekuwa akishare video ambazo amekuwa wakiwa pamoja na Samidoh, ambazo zinaashiria kwamba hawa wawili washaamua kuwa pamoja. Kama siku kadha wa kadha ambazo zimepita, Samidoh aliweza kumchukua Kare Nyamu na kwenda kule manyumbani mwake akule Nyandarua County, pale ambapo aliweza kuspend their Christmas holiday, na hivi sasa wameweza kuonekana pamoja wakiperform pamoja baada ya mkewe kuondoka. Huu ndio umekuwa mtindo wao wa kuonekana pamoja akila occasion. Guys, that's all for today. Kindly please subscribe for more updates.